Afya, CCBRT, PSI Tanzania, European Union na Maria Stopes wanakuletea maelezo ya uzazi wa mpango, uzushi na ukweli kwa lugha ya alama. Habari zenu. Jina langu ninaitwa Mama Ushauri. Ujumbe wangu kwenu, panga uzazi, timiza malengo yako. Kuna maneno mengi ya uzushi kuhusu uzazi wa mpango. Kwa maelezo sahihi, tembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe. Habari za kazi? Nzuri. Habari za nyumbani? Nzuri. Karibu. Asante. Nasikia uzazi wa mpango ni kwa ajili ya wasomi na wenye ajira zao. Je, ni kweli? Hapana. Uzazi wa mpango ni kwa ajili ya mtu yoyote anayependa kufikia malengo yake, afya, elimu bora na familia yenye furaha. Je, ni kweli uzazi wa mpango ni sana kudhibiti idadi ya watu kwa kupangia uzazi watoto wangapi? Hapana. Kupanga uzazi ni uamuzi wa hiari kwa wenzi kuamua wawe na watoto wangapi watakaoweza kuwahudumia. Ni kweli uzazi wa mpango husababisha ugumba? Hapana. Njia za uzazi wa mpango ni salama na uhakika. Pindi unapoacha kutumia waweza kupata ujauzito. Maana ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango ni uamuzi wa hiari wa mtu binafsi au mtu na mwenza wake. Kuhusu lini waanze kupata watoto, wazae wangapi, na watoto waachane kwa muda gani, na lini waache kuzaa. Hii hufanikishwa kwa kutumia uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango unachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza idadi ya vifo vya akina mama. Baadhi ya sababu zinazochangia vifo vya akina mama ni utoaji mimba usio salama ambao ungeweza kuzuilika kwa kutumia uzazi wa mpango. Afya ya mama hudhoofika kadri anapojifungua, hasa watoto wanapopishana chini ya miaka miwili. Uzazi wa mpango una faida nyingi kwa familia na taifa kwa ujumla. Humruhusu mama kupata muda wa kutosha kwa familia yake, hivyo kuboresha mahusiano ya wenzi. Kunawawezesha baba na mama kumudu mahitaji yao kama kuwapa watoto wao elimu, lishe bora na kuwa na akiba ya kutosha. Panga uzazi pia huwawezesha baba na mama kushiriki katika shughuli za maendeleo ya jamii. Pia kuiwezesha serikali kusambaza huduma za jamii na miundombinu kwa wananchi wake. Kwa maelezo zaidi kuhusu uzazi wa mpango,
tembelea kituo cha afya kilichopo karibu nawe.